Zimbwe Junior. Anampenyezea John Boko ile. Anamwekea MK14. Huyu ni Simba wa namna gani? Simba wa wapi huyu? Anakula miwa. Anakula kila kitu, analamba sukari. Nguvu ya mamba kumai MK14. Hata korosho baba. Alicheza makosa Zimbwe Junior, akapenyeza pasi nzuri ya Ramadhani Karim. Kupitia mguu wa kushoto katandika mkwaju kweli kweli. Terminator, shuti lenye voti laki sita. Kilometa 120 kwa saa. Maridadi sana, korosho sinario hapa. Terminator, kipa kaangalia vipi.